Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen. Na leo nitawaandalia mapishi ya viazi karai. Na natumai mapishi haya mtayapenda sana. Viazi hivi ni vitamu na ni rahisi kutengeza. Natumai mtapenda sana mapishi yangu ya siku ya leo. Viazi karai, na hapa niko na chutney, ukwaju na chutney ya maembe, chutney ya nazi. So mambo ndo kama haya, mambo ya pwani. Karibuni sana jikoni. Okay, so vifaa tutakavyotumia kutengeza viazi vetu ni viazi uvichemshe ile kiwango unachotaka wewe, na unga wa ngano tutatumia, unga wa dengu na rangi ya biriani, alafu tutatumia limau na masala, chumvi, na pia ukipenda utatumia curry powder. So tutaanza kuchambua viazi. Kwanza tutavitoa viazi maganda vizuri sana. Sasa tumemaliza kuchambua viazi vetu. Sasa tutakata viazi. Shape yote unayotaka kukata utakata. Sasa mimi yangu nitakata hivi. Nitakata hivi kwanza. Okay, so mimi nimepikata shape hii, lakini unaweza kukata shape yote unavyotaka kukata. Alafu sasa tutatengeza nini? Masala ya katikati. Okay, tuapitia masala katikati. Tengeza masala, tutia limau yako na masala na chumvi. Okay, masala yetu iko tayari. Sasa tutachukua kiasi chako, tukikata hivi, na katikati tunaweka masala ingie katikati kama hivi. So utaendelea hivyo hadi umalize vote kuweka. Okay, sasa tumemaliza kuweka masala viazi vyetu vote, kwa hivyo nitaweka kando. Alafu sasa katika bakuli tutakoroga nini? Tutakoroga unga. Sasa hizi utaangalia viazi vyako ile size ambayo iko ndio utajua size ya kukoroga unga. In case ukiwa kidogo unaweza ukaongeza unga mwingine baadaye. Sasa nitaweka unga wa ngano. Nitachanganya na unga wa dengu. Napenda kuweka ni sawa kwa sawa. Alafu nitaweka na chumvi. Alafu nitaweka na curry powder, lakini sio lazima uweke curry powder, lakini mimi napenda viazi vangu viwe na spices. Alafu nitaweka na rangi yetu food color. So utakuwa unakoroga ukiangalia, ukiona uko maji maji unaongeza unga kidogo, unakoroga. Alafu rangi, kama ukiona rangi iko kidogo unataka iwe na rangi zaidi, utaongezea rangi. Na ukiona iko nzito sana wakati unakoroga kama hivi, unaongeza maji kidogo ili siwe nzito sana. Ikiwa nzito sana viazi vako havita, yani havitaiva ndani vizuri, ngozi yake juu haitakuwa nzuri. So ukiona iko nzito sana kama hivi yangu, kidogo naongeza maji. Manake ni ngumu sana kujua size mpaka umeanza kukoroga ndio utajua size. Sasa kama hivi ni sawa kabisa. Hapa tangishusha kiazi itakuwa sawa. Kwa hivyo sasa tunaenda jikoni tukachome viazi vetu. So huu ndio unga wetu, tunaanza kuchoma. Natia viazi ndani ya unga kwanza hivi. Yako yamepata moto vizuri, yasiwe baridi na isiwe pia moto mwingi sana, yawe yako moto wa katikati, yani ndio viazi vyetu vipate kuiva vizuri. Yes. Sasa tunavigeuza viazi vyetu, na uwe makini wakati unavigeuza, saa nyingine huwa vimeshikana kama umeweka vingi. So unageuza polepole na kuvitoanisha kama vimeshikana. Ukivitoanisha kwa mafuta huwa ni rahisi kuachiliana, na pia huwa vinaachiliana kwa njia nzuri.
Sasa naona viazi vyetu vimekauka vizuri. Na viazi hivi vya karai yatakana vikauke. Usivitoe vikiwa havijakauka. Vikauke vizuri kama hivi ndio vitoe sasa. So unahakikisha unatoa hizi chenga kabla hujaweka viazi vingine raundi ya pili. Unatoa chenga zote kwa mafuta. Alafu unaweka viazi vingine tena raundi ya pili tunaendelea kuchoma hadi viishe. Okay, viazi vyetu ndio hizi hapa. Nimemaliza kuvichoma. Mwaviona vinavyopendeza. So tunaweka hapa katika tray yetu hii. Na vile vile pia niko na chutney hapa. Chutney hii nimetengeza na maembe. Alafu niko na chutney hapa nimetengeza na nazi. Alafu pia niko na ukwaju. Na kila viazi upate ukwaju, upate chutney, hiyo ndo raha ya viazi vya karai. So natumai utapendelea sana mapishi yangu haya. Na nakuomba kama hujasubscribe channel yangu, naomba usubscribe channel yangu, ulike, ucomment na pia ushare kwa rafiki zako ili nao waweze kupata kufaidika. Video zangu na upload kila wiki. Kwa hivyo ukishasubscribe kuna kengele hapo, naomba ukibofye ndio ili usiweze kupitwa na video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen.